Na karibu katika kipindi chetu cha leo ambapo tunazungumza zaidi kuhusu aina za maneno, na leo tunakita mizizi yetu katika viwakilishi, ambapo tutajumuika pamoja kujibu swali: viwakilishi ni nini? Viwakilishi ni maneno yanayotumika badala ya au kwa niaba ya nomino. Viwakilishi ni maneno yanayotumika badala ya au kwa niaba ya nomino. Nomino tulijifunza kwamba ni neno la kitu, mtu, mahali au kiumbe chochote kilicho na uhai au kisicho na uhai. Maneno au jina la kitu, mtu, kiumbe, mdudu, mnyama, mahali, maneno hayo yote tunayaita nomino. Kwa hivyo yale maneno yanayotumika badala ya majina ya viumbe hivi ambavyo tumevitaja yanaitwa viwakilishi. Mifano ya viwakilishi hivi ni gani? Ni mimi, wewe, yeye, huyu, sisi na mengine mengi. Hii ni baadhi ya mifano ya viwakilishi ambavyo tunavizungumzia siku ya leo. Badala ya sisi kutaja neno au jina la kitu, tutatumia mimi. Badala ya mimi kutaja jina langu, nitatumia kiwakilishi mimi. Badala ya kutaja jina lako wewe, nitatumia kiwakilishi wewe. Kwa hivyo viwakilishi ni maneno yanayotumika badala ya kutaja jina la mtu, jina la kitu au jina la mahali. Mifano katika sentensi, tutasema sisi tunacheza mpira. Tukiwa wengi, badala ya sisi kutaja maneno majina yetu, tutatumia kiwakilishi sisi. Wewe unateka maji. Badala ya kutaja jina la mtu, tumetumia kiwakilishi wewe. Huyu ni ndugu yangu. Sijataja jina la ndugu yangu huyo, bali nimetumia kiwakilishi huyu. Kwa hivyo ulipo pale pia wewe, jaribu kufanya utafiti ujue mifano mingine ya viwakilishi na jinsi ambavyo inatumika katika sentensi. Hadi kipindi kingine, kwa heri.